Wamama katika jamii ni watu ambao wanafanya mambo ambayo ni makubwa sana, mambo yanayoonekana. Wanajaribu sana kuleta amani. Utakuta katika vikao vingi wamama ndio wako mstari wa mbele kwa kila jambo. Na katika swala la imani na swala la amani ni masuala mawili ambayo yanakaa tatanishi kwa njia moja au nyingine. Lakini tunapotofautiana katika imani na sisi ni majirani, tutaishi namna gani? Na leo niko na mama ambaye atatusaidia kujaribu kupata nuru, tutawezaje kuishi na jirani ambaye in quotes ni difficult, jirani ambaye anakaa kwamba ni mtu ambaye hamwezi kuingiliana kwa urahisi. Naomba ujitambulishe. Naitwa Amina. Amina, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Mbona unaitwa Amina? Hilo jina hatujalizoea sana katika himaya ya Kikristo. Nilikuwa Muislamu na nitaamini. Naamini kabisa kwamba uko na majirani ambao mnaishi pamoja, labda katika hali moja au nyingine, labda kikazi mnakutana, na kuna majirani ambao wamechangaa. Wapo majirani ambao wako difficult, ni watu ambao ni ngumu kuishi na wao, hamuelewani mawazo, hamushikani kiimani. Utakapopata jirani kama huyu, unaweza kuishi naye namna gani? Tunaishi naye kwa kumvumilia na kuendelea kuomba Mungu ili akaweze kubadilika. Jaribu kuangalia kwamba a real life situation, jirani amekuja amempiga mtoto wako, ama jirani amekuja ametrespass, ameondoka compound yako. Umeweka fence, lakini jirani amekuja na ametrespass, ameondoka compound yako. Wewe ni Mkristo na wewe ni mwanadamu. Licha ya Ukristo, bado wewe ni mwanadamu, uko na hasira, uko na feelings. Utalichukua namna gani hili linapofanyika? Utaendelea kuomba Mungu sana kupatie hekima ya kuishi na jirani kama huyu. Na mara nyingi katika maisha tunakuta kwamba Wakristo na Waislamu wamekuwa na tofauti nyingi. Kuelewana imekuwa ngumu. Na tumeingiza masuala ya dini hata katika maisha yetu. Napoishi na mtu ambaye labda ni wa dini tofauti, inakuwa ngumu kuweza kuingiliana na huyo jirani. Unapopatana na jirani ambaye ni wa dini nyingine, utaweza kuaffiliate naye na mmoja. Jirani kama huyo ni kuendelea tu kusimama katika imani yako ile uko nayo, na uendelee kuvumilia katika hali zote zile utakazopitia naye. Lakini kuna watu wengine ambao kwa kweli hata unapokuwa mnyenyekevu, unapoomba kwamba Mungu akusaidie, of course yeye hajui kama unaomba. Wewe unaomba kama Mungu akusaidie kuishi naye, lakini anazidi kuwa difficult. Ni mgonjwa unamwombea apone, lakini anazidi kuwa mbaya, anazidi kuwa mgonjwa zaidi. Itabidi uwe mnyenyekevu, ujishushe kabisa chini na uendelee kuongea naye kwa upole. Uone yupo kama atarekebisha ama na yupo hata rekebisha, itabidi umvumilie kwa sababu ni Mkristo. Sasa unaweza kumkaribisha jirani huyu nyumbani kwako? Tamkaribisha. Labda kwa mlo wa Krismasi ama hivi tu, hata kama si sherehe ya Krismasi, umeamua tu natafuta namna ya kuingiliana na huyu jirani. Unaweza kumkaribisha kwako? Kama wewe ni Mkristo, lazima tumkaribishe. Na kuna hali nyingine kwamba inakuwa ngumu, mtu anasema kwamba especially wamama. Wamama wao wanakutana mara nyingi katika vikundi vingi. Ukienda katika hadhara ya matanga unakuta wamama ndio wengi. Ukienda kwa nyumba za kuabudu wamama ndio wengi. Ukienda kwa mikutano mingi wamama ndio wengi. Na pale wamechangana. Utakuta kwamba hali zingine zinaanza kuwa, huyu jirani wangu huyu tulikosana pale nyumbani na ninaeleta mpaka katika mikutano. Huyu jirani yako anaeleta katika mikutano. Huyu jirani utamfanya namna gani? Jirani kama huyo si ameleta katika mkutano, mko katika mkutano. Unaweza shauriana na wale wenzako ambao mko nao kwa mkutano, uone watakusaidia kwa njia gani kuishi na jirani kama huyo. Yupo wewe anakushinda. Na wapo wengi ambao wanapitia hali ngumu. Nashukuru kwamba wewe una uwezo wa kusema kwamba na nitavumilia na nitaomba. Lakini kuna wengine ambao wanashinda. Hawa majirani wewe unaweza ukawaambia. Mtu ambaye ako katika difficult situation, niko na jirani, Amina ni jirani yangu. Lakini kila ninapoomba, kila ninapojaribu kufanya amani na Amina, yeye hata hatuwezi kuelewana. Wewe uko katika situation kwamba uko katika position kwamba unaweza ukaomba, unaweza ukavumilia. Lakini kuna mwingine hawezi vumilia, yeye amefika mwisho anasema nikipata nafasi kwanza huyo jirani huyu utamwambia nini jirani? Jirani kama huyo unaweza kitu ambacho utamsaidia nacho, ufungulie fungu la Biblia, endelee kumwambia asome ama mwe mfundishe katika vifungu hivyo.
kumuongoza apate kubadilika. Wow, nafurahia kwamba unaweza kumfungulia vifungu na mweze mketi pamoja. Haizi kukutupia mawe kwamba unanifungulia Biblia na mimi kwetu Biblia ni mwiko usifai kushika. Utaanza uombe Mungu kwanza. Mungu atangulia katika kikao hicho utakapoketi na yeye. Ah, nafurahia hili kwamba mtaomba Mungu, alafu utafute namna ya kuweza kuingiliana na wao. Na maybe swala la mwisho ama jambo la mwisho ambalo unaweza ukaambia Wakristo na Waislamu. Sisi ni wanadamu. Mtazamo wako unaweza ukawaambia tuishi pamoja kwa uwiano ama tuachane tu kila mtu Mungu anajua tuache ngano na magugu zimee pamoja Mungu atajua kati ya magugu. Tuwezi achana tuishi kila mmoja vile anavyoona kwa sababu sote tunaabudu Mungu ni mmoja. Kwa hivyo tunatakana tuishi kwa ushirikiano na umoja tukitambua ya kwamba sote tuko katika dunia yenye taabu na sote ni watanzania. Kwa hivyo tuishi kila mmoja kwa imani yake. Na tusimame tukijua kwamba sote naabudu Mungu mmoja. Okay. Kwa hivyo tofauti za imani. Mimi namwamini Mungu ni Mkristo. Muislamu anaamini Mungu ni Muislamu. Zisitufanye kwamba tuwe na chachu ya kuishi pamoja. Usitenganishe kabisa. Basi mimi nashukuru kwamba umeweza kusema haya na kuombea tu Mungu akubariki. Na Mungu akupatie hekima ya uvumilivu. Nami pia nipatie hiyo hekima manake kweli ni jambo gumu. Kuvumilia mtu ambaye anakaa unapojaribu kuongea na sometimes unajaribu kama mwanadamu inabidi unanyamaza tu lakini moyoni unaumia. So jambo la kuomba Mungu kweli na kuongea. Asante sana Amina kwa wakati wako. Asante. Umeyasikia. Omba Mwenyezi Mungu jaribu kuongea na jirani yako ambaye anakaa ni mtu labda ambaye ni difficult ili kwamba Mungu aweze kumsaidia, apate kunyenyekea na bila shaka mtaishi kwa. Hadi wakati mwingine.